zigeuke. Wacha video kwanza hiyo picha. Tunajua ya kwamba wenzetu wameenda wamejiunga na serikali ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, na wakaweza kupata manafasi huko na zile manafasi ambao wao waliwacha ya National Council ya ODM, sisi tungetaka representation kama watu wa Isiolo. We respectively request that you consider Honorable Lucy Nyoroka Moria for the position of Principal Secretary, because we have seen that those positions are coming and she has been a very important person in the party. ODM ni social democrat. Ni lazima iwe inategemea, inafanya kazi ambayo ina chama kinahusishwa katika maono yako. So letu kuu ni kujaribu kueleza kwamba katika national level iweze kuangalia, iwe na grassroots representation. Kwa sababu tumeona kwamba mambo mengi yanatendeka kule Nairobi, na wale wakereketo wa chama katika grassroots, especially Upper Eastern, hawezi hawajatambulika. Raila Amolo Odinga, tumesimama na yeye kidete. Kuna wafuasi sugu ambao wamesimama pamoja na yeye. Atusahi kumtaja mama ambaye anaitwa Lucy Moria. Huyo mama alisimama na Raila Amolo Odinga kidete. Katika kura zilizopita alitafutia Raila Amolo Odinga kura kuliko hata vile alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Alisimama na Azimio, lakini wakati huo ambao baba ametengeneza serikali ya muungano na akaingia katika kufanya serikali na rais wetu, mama kwa sababu ya ufuasi wake sugu wa Raila Amolo Odinga ameweza kuandamana na yeye katika kujenga serikali hile. Tunaomba baba, wakati ambapo unatengeneza serikali yako, tunaona ya kwamba umepewa ma-PS 20, tumeona katika mitandao na hata katika magazetini, tunaomba ukumbuke mama wetu wa Isiolo Lucy Moria. Tumeona umejali pande ya Coast na Nyanza. Sisi hapa Eastern hasa Isiolo, kuna keki mingi ambayo unapeana katika national level. Sisi pia tuko pande hii, hata kama tuko mbali na Wakenya wengine, tulisema tuweze kufikia kupitia media ili uweze pia kutuangalia. Sasa media ni kama na...